Niachilia moto ndani yako. Anza kuteseka. Anza kuteseka. Anza kuteseka. Anza kuteseka. Anza kuteseka. Anza kuteseka. Toka mara moja. Toka. Toka kwake. Toka kwake. Toka kwake mara moja. Ameshika. Toka kwake. Nimechika hiyo miguu. Nimeparalyze. Nimeparalyze hiyo miguu. Kufa. Toka kwake mara moja. Kufa. Die. We, mtasemaje? Hii ni hatari. Hii ni hatari kwa usalama. Sijawahi ona pepo kama hii. Nimefanya ukombozi, lakini hii ni hatari. Pepo mpaka inajua ni nani anataka na nani hataki. Kuja msichana. Unaona mtu ambaye juu in deliverance, unaweza dhani huyo msichana yeye anaongea, lakini si yeye. Kuja. Si yeye. That's why uliona wakati nilikemea pepo akageuka akawa mtu mwingine. Na ndiye akaanza story. Unajua. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nikomboe. Samehe dhambi. Samehe. Na makosa. Na makosa. Shetani. Shetani. Sikutaki. Sikutaki. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kila roho ya umalaya. Kila roho ya umalaya. Itoke kwa mda kwangu. Itoke kwangu. Nimeikataa. Nimeikataa. Kwa jina la Yesu. Roho ya umalaya. Unaona vile amebadilika. Msemeni, semeni roho ya umalaya. Toka kwangu. Simama hapo. Hakuna mahali unaenda. Nimekushika mateka. Hakuna security atakushika. Hakuna malaika amekushika tayari. Hakuna security na kushika. Uko under my rest. Inua mikono yote miwili. Inua mikono yote miwili. Tena haraka. Inua mikono yote miwili. Inua mikono yote miwili. Order. Order. In order. Sema roho ya umalaya. Roho ya umalaya. Toka kwangu. Toka kwangu. Kufa. Acha kufa. Order. Come here. Acha naye. Order. Kuja hapa mara moja. Baba, kwa jina la Yesu, nafuta hiyo miguu hapa kwa upako wako. Kwa neno la Bwana, come here quickly. Kuja hapa. Nakupa dakika moja. Come here quickly. Harikisha. Harikisha. Come here. Come here. Nimefuta hiyo miguu hapa. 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 Kwa jina la Yesu, you demon, I command you now. I command you now. Hakuna mahali ya kukimbilia. Already umesungukwa na malaika na moto. Chukua mzigo yako, chukua mzigo kwa hii tumbo. Chukua mzigo kwa hii tumbo. Chukua mzigo kwa hii tumbo. Toa hiyo kaba. Toa hiyo sharati. Toa hiyo sharati. Toa yote. Toa hiyo sharati. Ngoa yote. Ngoa. Ngoa yote. Ngoa. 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 Ngoa kabisa. Ngoa. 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 Ngoa yote. Toa usharati hiyo. Toa yote. Toa yote. Toa yote. Toa yote. Toa yote. Lala botwe. Toa mara moja. Toa. Toa hiyo usharati. Toa yote. Toa hiyo kaba. Semeni atoe. Semeni atoe. Sema atoe. Sema atoe. Sema atoe. Toa wanaume wote. Wote wale ulifunga. Fungua wote. Fungua wanaume wote. Fungua wanaume wote. Fungua wote waliingia hapo. Fungua wote. Fungua wote waliingia hapo. Fungua hata wale ulikuwa umetegea. Fungua wote hawa kwaya. Fungua wote. Fungua. Fungua mara moja. Enda kusimu. In the name of. Mtazamaji, nimekuambia hivi. Nimewahi fanya ukombozi, but hii ni hatari. Hii ni hatari sana. But wacha tuendelee. Hii ndio kazi tuliitiwa. Tuko na ofisi na tuko na kalamu na tuko na kirauni ya hiyo kazi. Kwa jina la Yesu. Kuja hapa msichana. Kuja hapa. Yes, sasa ndiye amerudi mtu. Sasa ndiye amerudi mtu. Hii ni Jeremiah. Nakuuliza hivi, wewe ni Jeremiah? Kuja hapa. Kuja hapa. Simama hapa. Habari yako? Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kila roho ya malaya. Kila roho ya malaya. Ninaikataa. Nimeikataa. Kwangu. Kwangu. Roho ya malaya. Roho ya malaya. Toka kwangu. Toka kwangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina. Piga Yesu makofi mazuri. Ah. Baba, kwa jina la Yesu naweka msichana huyu free. In the name of Jesus. Fanya hivi. How do you feel? I'm good now. Even nilikuja hapa kama nasikia baridi, kichwa inaniuma, but now I can feel good. Una, umejua ile kitu umefanya hapa?
Mimi. Eh. Kwa nimefanya nini? Umejua kuna kitu umesema hapa? Mimi. Mm. Hai hapana. Hmm? Hapana. Hakuna kitu umesema? Eh. Hapa ni wapi? Hapa. Hapa ni kwa Apostle Jeremiah. Na kujua vizuri. Eh. Yeah. Okay. Ungetaka kuokoka? Yeah, ningetaka kuokoka. Inua mikono juu, tuokoke haraka. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Andika jina langu. Andika jina langu. Kitabu cha uzima. O kitabu cha uzima. Futa jina langu. Futa jina langu. Kitabu cha mauti. Kitabu cha mauti. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Nimeokoka. Nimeokoka. Andika jina langu. Andika jina langu. Kitabu cha uzima. O kitabu cha Shetani. Shetani. Nimekukataa. Nimekukataa. Roho ya malaya. Roho ya malaya. Roho ya shida. Roho ya shida. Nimeikataa. Nimeikataa. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Niokoe. Mimi ni mtoto mdogo. Sitaki kuteseka. Kwa jina la Yesu. Amen. Baba asante Kristo kwa neema zako na rehema kwa ajili ya mtoto huyo. Inueni mikono tu. Baba tunamwekelea mikono ishara ya kwamba ako free Mungu wa mbinguni. Neema yako na rehema itoshe. Utukufu wako uonekane kwake. Ninavunja kila anga ya kipepo na kumweka huru. In the name of Jesus. Thank you.